Kwa majina ninaitwa Augustine Mwalimu Hiza. Mimi ni katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Babati mjini. Pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee la wilaya ya Babati. Tufike mahali lazima tuambiane ukweli. Mimi nataka niwaambie ukweli kabisa na ninarudia. Leo nimepigiwa simu na kiongozi wa CCM. Nafikiri ni kiongozi au ni mwanachama. Anyway, alivyojitambulisha. Alikuwa ananihoji juu ya swala la jana, kuzungumza kwamba sisi tunaendelea na no reforms no election. Na nizungumzia habari ya Kitima pale aliposhambuliwa, kwamba tunalaani kitendo kile. Sasa mimi niombe viongozi wa chama, viongozi wa vyama ndani ya mikoa na ndani ya wilaya, tusitegemee kamati kuu ndio iseme, na sisi tusifungwe midomo, tuseme, tukemee hii hali. Leo huku kemea kuja kamati kuu ikemewe, kesho liko kwako. Nani akukemee? Akemee. Hebu tuacheni woga, tujitokeze hadharani tukemea matendo yanayofanyika. Wenye viti wa mikoa, makatibu wa mikoa, wenye viti wa kanda, makatibu wa kanda, wenye viti wa matawi, wenye viti wa misingi, wakemee hivi vitu hadharani. Wanachoogopa nini? Ili kuonyesha nguvu ya umma, ni lazima tushikamane. Tusiwaachie viongozi tu peke yao. Nafikiria kwamba siku ya jana message imefika. Sasa sitaki kuongelea mengi. Mimi niishie hapo kwa sababu ninajua kuna watu wananifuatilia sana. Mimi niko tayari kuwajibu kwa kadri iwezekanavyo, kwa sababu sina elimu ya kijinga kiasi hicho. Niwaseme ukweli, tulipigwa Umoja wa Mataifa tukiwa na marehemu Augustine Lyatonga Mrema. Umoja wa Mataifa wakakamata watu 189. 189. Wakati Mrema alikuwa anahitaji mkutano mkuu, tukazuia na serikali. Kuna viongozi ndani ya chama walihusika sisi kupigwa kule, lakini bado hatujaondoka. Mrema aligombania ubungo, aliwekewa pingamizi na mpinzani Waziri wa Mageuzi. Halafu nafikiri Yolanda itakuacha? Kamwe haiwezi kukuacha. Tumepigwa, wakakamata watu 189. Wengine wakapelekwa Magomeni, wengine wakapelekwa kwenye vituo vingine. Sio kwamba kwa kusikia, nilikuwepo. Mimi kwenye upinzani huniambii kitu, ninawafahamu, ninaelewa wapinzani wa kweli ni wapi. Na ndio maana nimesema mimi niko Chadema, nimekuja kwenye upinzani wa kweli, na hiki kinachofanyika ndicho ninachokitaka. Ndio huu ni upinzani haswa. Na ni lazima tufike mahali, tufike nchi ya ahadi. Mimi kwa ushauri, nipenda kutoa ushauri kwa wanadamu. Hata bwana nimwambia hatuhitaji vita, lakini vita inaweza kusababishwa na serikali na Chama cha Mapinduzi. Hatuhitaji vita, na ndio maana tunafanya siasa, hatuogopi. Hilo ni tatizo. Wote ni Watanzania, wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Na hapa duniani tunapita. Kama kuna mtu ataishi milele, aendelee kufanya mambo hayo. Kama kuna mtu ataishi milele, hata kufa, aendelee kufanya mambo yanayofanyika. Lakini kama anajua kuna kufa, basi atubu, arudi kwa Mwenyezi Mungu, atende haki. Namba yangu 0767 449629. Ninarudia 0767449629. Ni ya Voda. Ninawakaribisha. Kuna mambo mengi ninayo. Natamani
kufanya kipindi katika redio, vyombo vya habari. Na pengine wakikuita katika midahalo yao walioandaa, mimi sina shida. Mimi hata ite mdahalo sasa hivi wala sijipangi, kwa sababu hakuna mtu anayenifundisha siasa. Mimi siasa naifahamu. Watu wanaita mchezo mchafu, lakini siasa ni maisha. Watu wanasema siasa ni mchezo mchafu, lakini siasa ni maisha. Sio mchezo mchafu. Tuingieni kwenye siasa kulikomboa taifa hili. Halafu unakuja unalalamika. Halafu tunasema tuna amani. Amani gani? Hivi kama una kazi una amani wewe? Hebu tuache utoto. Ninawaomba Tanzania, tuache utoto. Tujivike ujasiri, tutoke hadharani, tukemee. Nyerere alisema vyama hivi vingi vinaanzishwa kwa ajili ya kukemea serikali iliyoko madarakani. Ninawaomba Tanzania, tuunge mkono juhudi za kuikomboa nchi yetu ya Tanzania kutoka kwa mkoloni mweusi.